mmefanya, mmefanya kazi kubwa kwa watu out. Kwa kweli tangu viongozi waliponiambia jambo hili, niliona kama siku itakuwaje, siku itakapofika, lakini mmeona kwa macho yenu, mmeshuhudia kwa macho yenu mambo yalikuwa ni mazuri sana. Hapa ni bado, hapa ni mambo ya kiroho, huko kumbini siku itakuwaje baadaye. Kama hapa kanisani imekuwa hivi, huko kumbini siku itakuwaje. Hata kama niambia huko kumbini ndio utawaka moto. Sasa sijajua kwa wale mlio alikuwa sasa, wengine bahati nzuri au mbaya, sija mtaweza kushuhudia mambo hayo, lakini mtayaona kwenye mtandao. Basi tunawashukuru. Tunajua kila mmoja anaendelea kushiriki, lakini haiwezekani kwamba watu wote wanaweza kushiriki mahali popote pale. Wale ambao wameweza kushiriki, tumshukuru Mungu. Wale ambao hamkuweza kwa namna moja au nyingine, pia tumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Sawa, namshukuru Mungu kwa kila jambo. Wakati mwingine pia labda kwa sababu hata mkienda wote pia mnaweza salia kusaidia hata kwa kumini. Yule kumbu na kipa watu 1,000. Sizani kama 1,000, kwa watu walio kaa kama mbuka kwenye mabezi, watu 2,400. Kwa watu hata mkisema parokia nzima, wote, naingia kwa kumbu. Nikaa kwenye meza, watu 1,000 na kaa. Kwa hiyo naamini ya kwamba mtakaa vizuri, hata watu ndio kupata kama sio wengi mtakaa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Kwa hiyo sasa basi tunataka kuwashukuru tena. Shukrani zipo nyingi kwa siku ya leo, lakini tuwezi kuzisema leo zote. Karabati au tumeboresha kwa mama Bikira Maria kwa kiasi kilichowezekana kutoka kwa wale watu wote wenye mapenzi mema. Sasa wapo watu binafsi, vipo vyama vya kitume, vipo vikundi.